wanapowasubiri wanapoingia Bible study. Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione neno la uzima. Neno ili zuri la fundisha kweri, maneno ya uzimani, maneno mazuri sana, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Tunashukuru kipindi hili ilikuwa mbele yetu, ilikuwa kipindi ya sermon. Na baada ya sermon tunaingia katika kipindi kingine ambao ni Bible study. Na mnenaji wa siku ya leo anaitwa Pastor Major. Na kabla sijamkaribisha, naomba tuweze kuomba ndipo Roho Mtakatifu atuongoze. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tuwakuja tena miguu pako tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umetuongoza tangia asubuhi hadi masaa haya. Baba wa mbinguni, umetuonekania katika sermon. Baba wa mbinguni, yale yamenenwa kwa ulinzi wako Baba wa mbinguni. Nasi kama wana wako tuweze kuyasikia na tuweze kuyafanyia kazi, ndipo utakaporejeza ufalme wako mara ya pili tukula kichuma mbinguni. Ni asante Baba kwa sababu utatuongoza masaa haya tutakapoingia katika Bible study. Baba, Roho Mtakatifu mnenaji atakaposimama mbele ya watoto wako Baba wa mbinguni, tumuone Baba wa mbinguni, tukuone wewe mahali, maana wewe ndio mnenaji mkuu, kupitia kwake atoe maneno yanatusaidia katika maisha yetu Baba wa mbinguni. Ni asante kwa sababu utaongoza kila mmoja, yule ataenda kusikiza, yule ataenda kuangalia, na mtazamaji wote Baba kwa ujumla, naomba uweze kuwabariki kwa njia ya kipekee, na ni katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Pastor, karibu. Anatupa zote neno la uzima, wenye dhambi wasikie neno la uzima. Latolewa bure tupate wokovu, maneno ya uzimani, maneno mazuri sana, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Okay. Basi kwa nafasi ingine nzuri, ni wakati tungependa kuweza kuangalia kipindi kimoja tu kinaozungumzia juu ya uwazi, uwazi duniani. Uwazi duniani. Mungu aliumba mbingu na nchi, na akaona, maandike nasema vizuri katika Mwanzo, akasema yote ni sawa. Na akakamilisha mambo yote kuwa sawa. Lakini tungependa kuangalia hii dhambi ama uwazi huu uliingiaje katika dunia. Na ndio swali inakuwa, wakati Mungu aliyoumba mwanadamu, hali ya mtu alipoumba ilikuwa ni nini? Unapoangalia vizuri katika kitabu cha Mwanzo moja fungo lake na 27, tunaona ya kwamba Mungu aliweza akaumba mtu kuwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu. Unajua tunavyozungumzia mfano, tunazungumzia hali ya usawa, hali ya usuri, hali ya tabia. Mwanadamu hakuwa na dhambi, hakukuwa na dhambi yoyote, wala dhambi ukweko. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Unajua ukiangalia sura ya mtu ama mtu mtoto yule wako nyumbani, unaona ya kwamba ako na sura yako ama ako na sura ya mama, hako na tabia yako ama hako na tabia ya mama. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha Mungu aliweza kuumba mwanadamu kwa sura yake. Jambo ni hili, kama ni hivyo, hii neno la kutii, utii wa mtu, uliweza kuwa namna gani? Ulijaribiwaje? Ni kitu gani basi mwanadamu akaweza kutoka katika ile sura na akatoka katika ile tabia ya Mungu alikuwa ni nini? Ukitaka kupata jawabu lake, kwa sababu hapa sihubiri, nataka kwenda moja kwa moja ili nikuonyeshe vile wewe mwenyewe na mimi nilikuja kuingia matopeni. Kwa sababu mahubiri tulipoweka tunasema kwamba tuko ndani ya matope, ni wakati wako unastahili kusema sasa natoka kwa matope. Na wewe moyoni mwako, when you come to your senses, you move away, kutoka pale matope, na Mungu anaweza kukusikilia. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo, nayo ni mbili, fungu lake la 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu na akasema, na akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapo kula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo ukiangalia ni kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 16. Mungu alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea masharti, alimpea instruction jinsi anastahili kukaa. Lakini ni kuonyesha ya kwamba sisi binadamu tumekuwa mioyo migumu, tulianza mwanadamu akaanza kufanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na hiyo mnachua tunasoma Genesis, kitabu ya Genesis kuendelea, na tutakapo kusoma yote ni kuangalia neno baada ya neno kulingana na mazungumzo ya Mungu. Jaribu lilikuja kwa njia gani ama kwa njia ya nani? Kama hivyo na alimuumba na akampea masharti, hii jaribio ulitoka wapi? Kusoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo, naye ni 3 fungu la kwanza, nasema basi nyoka alikuja, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Na akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya mti yoyote ya bustani. Unajua shetani naye ndiye alisema na huyu Hawa, na akatumia nyoka kuwa kiumbe chake tu. Ukisoma vizuri katika Ufunuo 12 fungu la 9, unaona vile nyoka naye anavyozungumza katika New Testament. Shetani akatumia nyoka kuanza kupitia kwa mwanamke ili aweze kutoka katika laini ile
Mungu aliyomweka. Na ndio unaona ukisoma katika fungu la 3, fungu la 4, ndio tumesoma fungu la 5 ya kwamba alimwambia kwamba msile matunda ya muti yoyote ya bustani. Ndio fungu la 4 nasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa. Na hivyo ndivyo iliyo staili hata sisi. Unaenda kanisani, unasoma Biblia, inapinda masikio na inaenda upande huu. Lakini maandiko inasema hakika mtakufa. Na nyoka akaja na lugha yake kupitia kwa mwovu Shetani, hakika hamutakufa. Akatumia the same language. Kwa hiyo watu wa Mungu, mwelewe ya kwamba kila tunastahili kuelewa na kila tunastahili kuchua sasa ya kwamba Mungu hakuumba Shetani, aliumba viumbe vizuri. Sasa kwa sababu naye yule Shetani kwa jina lake tunamuita ruzi wa malaika, akatumika kwa njia ya kipekee kutaka cheo ya mbinguni. Na ukitaka kusoma katika uasi bila ulianza mbinguni, utakuja kusoma baadaye, utaona kwamba yeye hii uasi ulianzia pale mbinguni. Na kupitia kwa hayo Rusiba naye akatumia hiyo, na ndivyo kuwa na kikundi chake yeye mwenyewe. Unaona ya kwamba huyu Shetani aliweza kumstaki Mungu jinsi ya kwamba haukuwa na haki. Hivyo ndivyo aliweza kumstaki ya kwamba Mungu hakuwa na haki kuambia kwamba watakufa. Na yeye amekuja kwa lugha ile anasema watakufa. Kwa sababu ukisoma katika kitabu hicho kinasema Mungu anachua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya muti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Na hiyo unaweza kupata katika kitabu hicho cha Mwanzo 3 fungu la 5 ya kwamba naye anawaambia hakika mtakufa. Na akamstaki Mungu ya kwamba basi naelewa ya kwamba mtafanana na yeye na mtachua mengi. Naye unachua hapo Hawa aliposikia hivyo, naye na Adam wakaweza kufanya jambo hilo la kuweza kwenda kinyume. Na sisi tunavyokuwa kizazi hiki, kizazi cha Adam, hivyo ndivyo maneno haya yalikuja kwetu. Tukiangalia Adam na Hawa hawakumtii Mungu kwa njia gani sasa? Kwa sababu unapoangalia hapo kutoka nyuma, alimuumba kwa mfano wake. Amemwambia masharti, usifanye hiki. Na hapo Shetani naye amekuja kupigia kwa nyoka, anasema hakika mtakufa. Na amemuingizia maneno mengine, amemwambia basi utakapokula utachua mengi. Na kwa hivyo lengo ya Adam na Hawa ilikuwa ya kwamba watachua mengi watakapoendelea kuikula. Mwanzo 3 hiyo fungu la 6 ndio unaona ya kwamba mwanamke alitoa katika matunda yake na akala pia, naye akampa na mumewe naye akala. Ukiangalia katika kitabu cha Warumi, ndivyo Warumi 5:16-12 inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Hiyo ndio sasa kwako na mimi, hivi ndivyo mauti ilitufikia kwa mtu mmoja. Na huyo anaboitwa Adam na Hawa, mwanamke akatanganywa naye kwa sababu alikuwa na mume wake Adam, na akaona ya kwamba ni kiumbe tulipoumbwa hapa, naye akatumika jinsi mwanamke aliyomchuliza.
Lakini maandiko yanasema vizuri katika New Testament Warumi 5:12, basi kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, ikiwa ni mimi na wewe. Katika unaporudi katika kitabu cha Mwanzo naye 3:17-18 inasema hivi: pamoja na mauti ni nini tena ilikuja juu ya ulimwengu kwa sababu ya dhambi? Ni kitu gani kilikuja katika ulimwengu? Hiyo ndio swali ungeweza kuuliza. Baada ya hayo, unaposoma katika hapo kitabu yuko chini, kuna kitu kilifanyika. Wakati dhambi ilipoingia ulimwengu, kuna kitu kilifanyika katika kitabu hiyo cha Mwanzo. Baada ya kusoma hiyo Roman 5:12, unapoangalia hapo chini kuna kitu kilifanyika. Hebu ukiwa hapo nyumbani angalia katika kitabu hicho cha Mwanzo, nayo 3:17-18 inasema, harit imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula masao yake siku zote za maisha yako. Michongoro, michongoma na miipa itakusalia. Hili ndiyo tena tunastahili kuelewa. Kweli kama si mwanadamu alifanya dhambi kwa ajili ya kutanganywa na ibilisi, hata hariti hengeweza kuteseka jinsi inavyoteseka. Siku hizi watu wameanza kutumia hata mbolea. Mungu aliumba mchanga vizuri, Mungu akakuumba vizuri, Mungu akaniumba vizuri, lakini hariti imeharibika. Tumeanza kutafuta mbolea, hata angalau mbolea itaweza kutusalia mimea tukule. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya laana hiyo, na tukafanya hariti nayo ikapata laana. Jambo hili linatupea changamoto. Ni wakati wetu tunastahili kuja into our own senses, by understanding ya kwamba tumefanya hariti imelaaniwa kwa ajili yetu, kwa uchungu hata masao ikawa sida. Ndugu sangu na dada sangu, kitabu cha Mwanzo mzima kingali kinatufundiza vile umbacho ulipokuja na chinsi tulingia kwa dhambi na chinsi laana ilingia kwetu mpaka ikaingia kwa hariti. Sasa swali langu nao chiuliza katika kitabu Petro anasungumuza maneno 2 Peter chapter 2:19. Kuna swali tunapo chiuliza pale: uwezo wa Adamu uliweka watu chini ya utawala wa nani? Petro naye anatukumbusha maneno haya, mtumizi wa Mungu akisema mtu akisindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu huyo. Na ni kweli, kwa sababu ukiangalia vizuri kitabu cha Luka kinatuambia ya kwamba shetani alianza kujitawala na kujitai, kwa sababu Petro amesema sisi basi tumekuwa watumwa kwa sababu tumesindwa. Tumesindwa namna gani? Kwa maneno matamu shetani alitoa, ndivyo akonvince hawa akiwa msasi wetu pamoja na Adam, tukaingia katika matobe, laana ikaingia kwa zamba, kwa hariti. Na hivyo ndivyo sasa tumekuwa chini ya utawala wa mwovu shetani. Na ukiangalia vizuri katika kitabu cha Luka
ine fungu la tano na sita, kwa wale mnapokuwa mkiangalia mkifuatilia, Shetani naye alianza kujitai kuwa mtawala wa ulimwengu huu. Alisema nini? Akapandiza juu, fungu la Luka 4 fungu lake la 5 na 6, akampandiza juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami ampa yote yoyote nipendavyo. Ndugu zangu, kile nasema Bwana Yesu hakukana madai yake Shetani, kinyume cha hayo, na alisema Shetani ya kwamba mkuu wa wewe ni mkuu wa ulimwengu. Wewe ni mkuu wa ulimwengu. According to Yakobo, kitabu ya Yohana 3 fungu la 14 fungu la 30. Yes, Yesu akumkana, alimwambia tangu walipotanganya dunia nzima, wewe ni mkuu wa dunia. Na umetanganya watu wote, according to the book of Romans 3 verse 23. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wewe mwovu Shetani. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wameingia katika utawala wako katika hapa dunia, lakini si mbinguni. Nataka uangalie tunapokuja chini tulipoanza. Angalia kwamba Mungu ametema ya kwamba vizuri. Aliumba kila kitu kilikuwa safi. Sasa kwa sababu ya akili ya mwovu Shetani, alikuwa anataka utawala kupingana na mwovu Shetani, amkuwa kukupigana na Yesu Kristo. Ndivyo akapitia kwa umbachi wa Mungu. That is our kipitia kwa mwanamke, mwanamke akaenda kwa mwanaume, na sasa unaona mahali umeingia kwa wote wote. Ndivyo anauliza swali ya kwamba basi ni wangapi wamemfuata Adamu na Hawa katika kuasi. Jambo linasema katika kitabu cha Yohana, mimi ni Warumi 3:23, basi wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndugu sangu na dada sangu, neno ni hili ya kwamba tunastahili kuishi tukijua ya kwamba Shetani angali anatuelekeza kitole chake mahali ili, hata unapokumbuka kitabu cha Mathayo 4, wakati Shetani anamweka katika hekalu huko juu, anamweka Yesu pale wakati ya mateso yale, akamwambia anguka kutoka huko, hata malaika wakatakusikilia. Nataka ukumbuke ya kwamba Shetani ama Yesu alimwambia Shetani, usimtanganye mtu yoyote kwa sababu yote yameandikwa. All is written. Ndugu zangu na dada zangu, maandiko matakatifu tumepewa ili tuweze kuyasoma. Sasa singine watu wengine tumekaa kama hatujawahi kuona Biblia. Sasa singine watu wengine tumekaa ya kwamba hatujawahi kwenda shule. Sasa singine watu wengine wahubiri tumeingia tukutumia neno moja na kuambia watu njoo muokoke, bila kuchua ya kwamba Yesu alibaokoa samani sana. Vile kitabu cha Yohana 3:16 nasema, jinsi Mungu aliyemtoa mwanake wa pekee, ndivyo akaweza kumtoa mwanake wa pekee.
Yule atakao muamini asipotee bali apate uzima wa milele. Wahubiri wengi tumekuwa kwa sababu ya shilingi tu. Unaweka watu pamoja kuambia na gungo moja, kuambia kwamba nitakuletea wokovu. Si wewe ama wala mimi nitakapoleta wokovu. Lakini jambo ni hili, wokovu uliletwa, wokovu iko na wokovu unakuja. Sababu unasoma vizuri katika kitabu ya Korinto wa kwanza, wa pili, moja fungu la kumi, inasema kwamba Yesu alituokoa. Na hata anatuokoa. Na hata tuokoa. Kwa sababu all the time ugonjwa wa korona umekuja. Saa hii kila mmoja anasema Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe kwa ugonjwa huu. Tuokoe kwa ugonjwa huu. Tuokoe kwa ugonjwa huu. Ndio ni kweli. Lakini wewe mhubiri unaposimama mbele ya kanisa yako, alafu unaambia njoni waokoe. Kwa nini unalia sasa? Kwa nini usituokoe kwa ugonjwa wa korona? Jambo ni hili, usisome vizuri. Inasema vizuri Yesu alituokoa kulingana na kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Jinsi Mungu aliyomtuma mwana wake pekee, yule atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Ukiingia vizuri katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 12 fungu la 13, inasema yule atakayevumilia mpaka mwisho, yule atakayevumilia mpaka mwisho, huyu ataokoka. Sasa swali langu mhubiri, ukina ukinisikia, mwisho ni gani? Yesu alipotuokoa, ndio. Kwa nini ye tuongoje tena mpaka mwisho? Jambo ni hili, wokovu iko mara mbili, mara tatu. Yesu alituokoa kulingana kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Yesu atakuja kutuokoa wale watakaovumilia katika ndani ya nyumba yake. Wale watakaochimbia katika nyumba yake. Bila amesema katika kitabu cha Isaya 26 fungu la 20. Enda ndani ya nyumba yako ujifungie, ukae pale ndani mpaka hasira yangu itakapoisha. Hasira ya Mungu itakapoisha. Ni wale tu waliposikia sauti ya Mungu wakajificha ndani ya mapao ya Yesu Kristo. Ndani ya utiifu wa Yesu Kristo. Ndani ya upendo wa Yesu Kristo. Ndani ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Ndani ya furaha ya Yesu Kristo. Ndani ya utiifu ndani ya Yesu Kristo. Si wale waliasi, lakini wale waliketi chini ya miguu pake Yesu Kristo. Ndugu zangu na dada zangu, na tuelewe, gari ikikuangusha ama ugonjwa huu wa korona, Mungu atakaye tuokoa sasa anaendelea kutuokoa. Atatuokoa sasa, atatuokoa. Tunaongoja tuokoe. Tunaongoja tuokoe. Na Yesu alituokoa. Na sasa Mathayo 24 fungu la 12, tunavumilia mpaka mwisho tukiteseka na maneno ya dunia hii, atakuja kutuokoa. Kwa sababu wokovu mara tatu. Wewe mhubiri unaponisikiliza, niulize Pastor Mecha, what are you saying? What I'm saying, according to the book of John 3:36-16, atakayevumilia atakuwa. Yesu anatuokoa saa hii kutoka korona. Na tunaongoja tutakavumilia hii korona, mwisho atatuokoa. Wokovu mara tatu. Sasa wokovu wako unaita watu hawa kuje. Wanakuja. Nani atakuja kuwaokoa, ni wewe ama ni mimi? Swali ni hili ya kwamba, hebu tuingize watu katika Biblia. Ilisema uasi ulianzia mtu mmoja na ukamalizia mtu mmoja. Mtu mmoja akatuingiza kwa dunia kwa dhambi, mtu mmoja akatuokoa. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, na yule Adamu wa kwanza alitutumbikiza katika dhambi kwa sababu ya kusikiliza nyoka. Tutasikia nyoka mpaka lini? Njoo kwa Yesu. Mungu atuwezeshe hasa katika kipindi hiki. Kwa haya machache, Mungu apate kutubariki. Basi tuombe kwa mibaraka hiyo. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, kweli umetuchuliza kupitia kwa maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo kuendelea. Uasi duniani
Ulia wewe mwenyewe uliumba viumbe vizuri. Lakini ukweli ni ule Satani akaja kaingia ugonjwa na uasi ndani wake, tukawa chini ya utawala wake. Lakini sasa ungali unatuambia ulituokoa, na utatuokoa kutoka corona, na utatuokoa kutoka corona. Sasa tena tunavyo unavyotuokoa, tuvumilie kwa sababu tunangoja uokoa mwisho wakati parapande takapolia. Hebu mapenzi yako yatendeke. Santi kwa neno hili umetupea nafasi ya kusungumuza. Hebu nafasi hii evikie kila moja anavyosikia. Ufungue mawazo ya kila moja. Roho wako Mtakatifu afanye kazi, kwa sababu wewe ulisema vizuri. Yesu alituambia kwamba unaenda lakini utakuja. Utatuacha kama yatima, bali Roho wako Mtakatifu atatuongoza. Hebu tuweze kuishi upande yako, tuondolee ugonjwa huu. Tunaukemea katika jina lako Yesu Kristo, usindi upatikane, ili watoto wa sura warudi sureni, ili watoto wako warudi makanisani, ili serikali ekonomi ipate kuwa nzuri. Tunaombea ekonomi yetu ya nchi yetu, tunaombea president na cabinet yake, tunaombea viongozi wote katika nchi, tunaongea wachungaji wote katika area, tunaombea washiriki kila moja. Nasi tunachombea watu tumekuja hapa kutangaza uchumbe huu. Mapenzi yako yatendeke, jina lako lipate kutukuzwa sasa hata milele, na nikupitia kwa jina Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Stanza tatu. Neno tamu la injili, neno la uzima, linatupa amani wote. Neno la uzima litatolewa bure, litatutakaza. Maneno ya uzima ni ma